Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024 inazidi kuwapeleka vizuri. Karibu ili niweze kuwamegea na kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa lako la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Vile vile utaniita, utaweza kuniita Eagle 8, yote ni majina ya kwangu. Asante kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Mkiangalia sasa hivi tuko 68,100 subscribers. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba kipindi ambapo tutakuwa tunamalizia huu mwaka at least tuwe 75 ama 80,000 subscribers. Karibu ni wapashe. Wapenzi watazamaji, Gen Z wameweza kuamua kuleta mabadiliko. Gen Z wameweza kuleta ama wameweza kuamua kuleta uongozi mpya katika taifa la Kenya kulingana na ratiba ya mipango ambayo wameweza kuitoa. As we speak today on Friday 2024 June 21st, maandamano yako upande wa Kwale pamoja na Mombasa. Diani wanazidi kuandamana kukataa bajeti ya mwaka 2024-25. Vijana hao wamesema kwamba they are not going to surrender until a change is brought in Kenya. Yaani vijana hawa wako na moyo, hawataki kuacha kuleta mabadiliko. Ladies and gentlemen, next week vijana hawa wameweza kuamua kuelekea upande wa parliament pamoja na kuweza kuelekea upande wa state house kuweza kuangalia number one, William Ruto akirisign, wanataka aweza kuondoka mamlakani kwa sababu kazi imeweza kumshinda. Number two, this Gen Z wanataka kuweza kuangalia siku, I think it's Tuesday next week, wanataka kuweza kuona kitu ambacho kinaitwa finance bill imeweza kutupiliwa chini. Wamesema kwamba in Kenya business is not going to be as usual. Ladies and gentlemen, kila ambacho kitaenda kushuhudiwa hapa nchini kitaweza kufananishwa na kila ambacho kiliweza kushuhudiwa upande wa Burkina Faso, taifa ambalo linasimamiwa na wanajeshi sasa hivi. Kile ambacho kinaendelea hapa nchini, wapenzi watazamaji, mahala ambapo wananchi wanazidi kuandamana muso Gen Z wakikataa utawala wa Rais Ruto ambao unawawekea taxes nyingi, utawala ambao unaongozwa kwa kimabavu, utawala ambao kazi yao ni kuweza kumisuse pesa, kiliweza kutabiriwa 4 years ago. Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kiliweza kutabiriwa naye waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki kipindi ambapo alikuwa senator, I think ni wa Tharakanithi. Alisema kwamba one time in Kenya chaos are going to come and the powers will be taken from the leader. Powers will be grabbed from the leaders and the captains, plus the generals will take back the power. Je, yaweza ikawa kwamba maneno ambayo Bwana Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba huenda kitu kipindi kimoja captain ama general akaweza kuongoza taifa la Kenya, huenda ndicho hichi vijana wa Gen Z wanazidi kupanga endapo William Ruto hataweza kuwasikiliza? You know, a good leader is a person who listens and understands. But in William Ruto, he assumes things. Nikiweza kukwekea kanda ya Kithure Kindiki, 2020, kipindi ambapo alikuwa senator, aliweza kusema bungeni hivi: kutaenda kushuhudiwa maandamano ya vijana kama yale maandamano ambayo yaliweza kushuhudiwa Burkina Faso, taifa ambalo linaongozwa na captain ambaye ni Traore Ibrahim. Na maandamano yale yaliweza kushuhudiwa upande wa Burkina Faso,
yakaweza kusababisha bunge likachomwa. Yani wananchi waliweza kuandamana Burkina Faso wakachoma bunge, wakachoma maafisi ya serikali, wakachoma afisi za viongozi aswa wabunge wa Burkina Faso, baada ya wabunge wale kuweza kutumika na rais wa wakati huo mwenye alikuwa anaitwa Blaise Compaoré kuweza kubadilisha katiba ili kuweza kuongoza zaidi ya miaka 27 kama rais. So president wa Burkina Faso wakati huo mwenye alikuwa anaitwa Blaise Compaoré alikuwa ameweza kutumia bunge kubadilisha katiba ili iweze kumruhusu aweze kuongoza zaidi ya miaka 27, na wabunge waliweza kupiga kura. The same way President Ruto ameweza kutumia wabunge wa Kenya, wameweza kupitisha mswada wa bajeti, mswada ambao wananchi umeweza kukataa, licha kwamba Gen Z na wananchi waliweza kukataa ule mswada, bunge limeweza kutumika, wamepitisha ule mswada. Wabunge 204 wameweza kupitisha, wabunge 115 waliweza kukataa. The same what happened in Burkina Faso. Wabunge waliweza kupitisha kwamba rais wa huko wakati huo aweza kuongoza zaidi ya miaka 27. Wananchi wakaweza kukataa, wakaamua kwamba sasa kitu ambacho kilioko ni kuweza kuchoma magari ya serikali, wakaweza kuchoma maafisi ya serikali, wakaweza kuchoma bunge la serikali upande wa Burkina Faso, until wanajeshi walipoweza kuchukua uongozi, ambapo sasa hivi Ibrahim Traore ambaye alikuwa ni kamanda wa wanajeshi alipoweza kuchukua uongozi, sasa hivi Burkina Faso imeweza kupiga hatua Swiss peak, maendeleo tele, agriculture tele, wananchi wana collect, yani wananchi wanapeana revenue kuelekea kwa serikali, na ile revenue inafanya kazi ambayo inahitajika. Ukitaka kujua kila mpacho Kindiki aliweza kukisungumza kwamba wakati mmoja maandamano yatashuhudiwa hapa nchini na uongozi utachukuliwa, yes, the tip. The kind of anger we have caused in this country, I dread, God forbid, is the kind of anger that made the citizens of Burkina Faso to burn down parliament. And when the president of Burkina Faso, that was 3 years ago, I'm not talking about prehistory. When the president of Burkina Faso heard the parliament is in flames, he fled. His name is Blaise Compaoré. That's how he was voted out of office, by fire. Mr. Speaker, history is replete with strong generals and powerful kings and monarchs who have been brought down by the power of the people. And Mr. Speaker, today I want to remind them of a man called Belshazzar, a man who God favored to be king in the book of Daniel. Instead of being grateful that God has honored you among so many millions of citizens to be their leader, he entertained a government that was so divisive, so oppressive, and he did a big party and called all the important men whose fathers and mothers were important people at that time. And the Bible says he made a feast, and he entertained them in that feast, and even went to, on to commit sacrilege by using the utensils that had been taken from the temple to commit and drink the drink of fornication using the vessels taken from the temple. Mr. Speaker, as they were enjoying, as they were making merry, as the deep state was celebrating, as the system was celebrating, suddenly, and I say suddenly, there is going to be a war in this country. Kama unatupata kwa mara ya kwanza, jamani, naomba tu uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja
ama mbili au tatu peke yake ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Wapenzi watazamaji, endapo President Ruto hataweza kuketi chini, aache kuwasikiliza kina David Ndi, the economic advisor, washauri wa kiuchumi, aache kuwasikiliza, atafute watu ambao wanaweza wakafufua taifa hili la Kenya kiuchumi, aache kuwawekea wananchi ushuru, aache kuongoza kwa kifua. Trust me, we are headed a Burkina Faso way. If William Ruto next week is not going to sit down and listen to this young generation, Generation Z, taifa hili letu linaelekea the Burkina Faso way. Maandamano ya siku ya Alhamisi tarehe 20 Juni mwaka 2024, watu wawili tayari wamekwisha fariki. Maandamano ya Tuesday, hakuna yule ambaye aliweza kufariki. Friday, Thursday, watu wawili tayari wamekwisha fariki, huku mmoja akiwa katika hali mbaya hospitalini anazidi kupokea matibabu. Mmoja aliweza kupigwa risasi mnamo Alhamisi, mwingine ameweza kuaga Ijumaa baada ya kuweza kumwagiwa tear gas alipokuwa akiandamana, na alipoweza kukimbizwa hospitalini kuendelea kupokea matibabu, Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua. Sasa kitu hicho cha watu wawili kuweza kuaga dunia, na wananchi walikuwa wanataka usawa, wananchi walikuwa wanataka matumizi mazuri ya hela ambazo zinakuwa collected kutoka kwa revenue, wananchi walikuwa wanataka taxes ziweze kupunguzwa, wananchi walikuwa wanataka dictatorship iweze kuisha kutoka kwa taifa la Kenya, wameweza kutangaza siku saba za kufungwa Kenya, 7 days of shutdown. Hapa hivi tunasungumza kitu ambacho tunakiona. Wamesema kwamba kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 Juni watakuwa wanakinukisha Kenya. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakasema hivi, hawa ni vijana wa Generation Z. By the way, let me tell you, vijana wa Generation Z, hawa ni vijana ambao wako na ujuzi kwenye taaluma mbalimbali. Usije kadhani kwamba vijana wa Generation Z hawajaweza kusoma. Hawa ni watu ambao wameweza kusoma, wanaongea kizungu. Hawa ni watu ambao wanajua kutype online. Hawa ni watu ambao wanajua kuunda posters. Like now, this youth wameweza kuunda poster hiyo, wakisema hivi, 7 days of rage, for we have courage. Wamesema hivi, siku saba za mabadiliko kwa sababu wako na ujasiri. Kuanzia tarehe 21 hii leo Ijumaa mpaka tarehe 27 wiki ijayo Thursday, hiyo barua ikaweza kusomeka hivi: despite our collective cry rejecting finance bill 2024, parliament gave Zakayo the right to do wrong to 54 million Kenyans. Licha kwamba wao waliweza kulia wakikataa mswada wa bajeti wa mwaka 2024-2025, bunge iliweza kuamua kuuza wa Kenya kuelekea kwa Zakayo. Bunge iliweza kuamua kuchukua watu milioni 54 kuelekea kwa Zakayo aweze kuwatesa. We reject the finance bill in its entirety. And despite our peaceful protest, police have responded with bullets, killing two of our own, maiming many others, and one person is in critical condition. We refuse to be silenced, so we are marching on. Unasikia? Wanasema kwamba wao hawawezi wakanyamazishwa, wanasonga mbele. Actions points. Nimekuambia kwamba wamepeana siku saba. Wakaanza hivi. Action points. Day 1 on Friday 21st June hii leo. Wamesema hivi: after city mortuary, attend Juma prayers at Jamia Mosque and give water to those living after the prayers. Unasikia?
wamesema hivi siku ya Ijumaa tarehe 21 hii leo wanataka kuenda City Mortuary kuweza kumuona mpendwa wao ama wapendwa wao wenye waliweza kuuawa kipindi ambapo walikuwa wanatafuta serikali iweze kupunguza ushuru. Serikali iache kuongoza kwa kifua. Serikali iweze kuwasikiliza wananchi. Wamesema kwamba after City Mortuary wataenda maombi katika msikiti ambao unajulikana kama Jamia Mosque upande wa Nairobi. Aya, on Saturday 22nd June wakasema hivi at midnight, usiku wa manane, at midnight all bars and the clubs where Gen Z frequently will stop the music to listen to a national crescendo of Ruto must go and reject finance bill. Wamesema hivi, mahala ambapo mikahawa yote ambayo itakuwa imefunguliwa usiku Nairobi, wataenda pale wawaambie zima ile miziki ambayo mnaimbisha hapa hivyo. Sijui mtakuwa mnaimbisha rumba ama nini. Zima. Muanze kuimba Ruto must go and reject the finance bill. They will be forcing mtu yeyote mwenye atakuwa na jivinjari, zima mziki na muimbe wimbo wa Ruto must go and reject the finance bill. Unasikia? Hiyo ni second day. Third day, on Sunday, sikiliza hapo, on Sunday 23rd June wakasema hivi, the platform politicians in charge don't allow any politician who voted yes to speak in your church. Mabadiliko yamekuja Kenya. Siku ya Jumapili tarehe 23 wamesema hivi, watakuwa wanaondoa kiongozi yeyote kanisani jukwani yule ambaye aliweza kupitisha mswada wa bajeti. Wasije wakamruhusu asungumze pale kwa kanisa kwa sababu hana agenda. Aliweza kupitisha mswada wa bajeti. On Monday 24th June wakasema hivi, make a courtesy call on MPs who voted yes at the constituency office. Tell them endelea hivyo hivyo, boycott the business of these traitors. Okay, ostracize them for betraying 54 million Kenyans, start collecting signatures to recall them. Wamesema hivi, Jumatatu watakuwa wanatembea katika kila afisi ya mbunge. Kama mbunge wako kwa constituency yako kama yuko na afisi, watakuwa wanatembea pale kuweza kuambia endelea hivyo hivyo jinsi ambavyo mulipitisha bajeti. Alafu waanze kuboycott biashara zozote zile ambazo zinamilikiwa na hawa wabunge. Kuna huyu mbunge mwenye anamiliki Sport Pesa, nasikia vijana wameanza kuambiana kwamba waache kubet. Mambo kama hayo wamesema hivyo, lazima waweza kuangusha biashara za hawa wabunge. On Tuesday date 25th June wakasema hivi, make on Tuesday occupy parliament and total shutdown Kenya a national strike. Gen Z are granting all hard working Kenyans a day off. Parents, keep your children at home in solidarity. By the way, let me tell you, I think half time imeanza. So, our Gen Z wanasema hivi, mnamo siku ya Jumanne itakuwa ni holiday Kenya mzima. Wao ndio wamesema, sio mimi. Holiday Kenya mzima. Mahala ambapo watakuwa wanahakikisha kwamba kila kitu kimesimama. I'm just reporting what they have spoken, what they have posted. Alafu wameweza kuomba wazazi hivi, tafadhali kuwa na watoto wenu nyumbani. On Wednesday date 26th June, Justice Forexi visit IPOA and IG of police demanding justice Forexi. So on Wednesday wamesema kwamba tarehe 26 June watakuwa wanaelekea ama watakuwa wanaandamana kote nchini
wakitaka haki iweze kutendeka kwa yule mpendo wao mwenye aliweza kupigwa risasi siku ya Alhamisi upande wa Nairobi. Wataweza kutembelea katika afisi ya IPOA kuweza kutaka majibu, alafu waweza kuelekea katika afisi ya bwana Koome Jafet wakitaka haki iweze kupatikana. Number 7, siku ya mwisho ambayo wamesema kwamba lazima itatendeka, on Thursday 27th June, kipindi ambapo mswada wa bajeti sasa utakuwa unasomwa kwa mara ya tatu na ya mwisho bungeni, Thursday next week June, block main roads leading to Nairobi and occupy State House to witness Ruto resign our lives into slavery. Unasikia? So wanataka hivi, siku ya Alhamisi 27 next week they will be marching to State House. Unasikia? Total shutdown Kenya. Wakisema hivi, wataenda State House, watafunga barabara zote ambazo zinaingia Nairobi, hakuna gari ambayo itakuwa inaingia Nairobi na hakuna gari ambayo itakuwa inapita kutoka Nairobi. Kutoka hapo wataelekea State House kuweza kumwambia William Ruto, tuko hapa, resign, hautaweza kututesa. Ladies and gentlemen, if William Ruto is not going to listen to Kenyans cry, kama haendi kusikiliza vilio vya wananchi, tunaelekea mkondo wa Burkina Faso. Nimeweza kuwaelezea maneno ambayo bwana Kithure Kindiki alikuwa anasema kuhusiana na Burkina Faso, kuniradhi. Nimewaeleza kwamba Burkina Faso wananchi waliweza kuandamana kipindi ambapo Rais Blaise Compaoré alikuwa anataka kuongeza muula wa yeye aweza kuongoza zaidi ya miaka 27 mamlakani. Wananchi wakalazimika wakachoma parliament, wakachoma afisi za serikali pamoja na magari. Compaoré akaresign. If William Ruto is not going to lower his eagle, endapo hataenda kushusha kiburi chake, tunaelekea Burkina Faso way. Trust me. What is your take?